vijana wengi leo wanajichua, wengi sana vijana wanajichua. Hata hapa wapo kanisani wametulia, wanakula neno, wanaimba, wanatoka machozi, akirudi tu bafuni basi amna kitu, akiingia tu bafuni huko atoki. Kwenye nyumba za kupanga ndo kabisa foleni, watu wamekaa pale, jamani, sasa huyu mbona ana magamba au ni nini, mbona hatoki? Kumbe kijana yuko kule kaingia na mche wa sabuni anatoka hana sabuni, kaoga, sabuni yote imeisha. Ujichua ni moja.